wetu, kiongozi wetu, kiongozi wetu, rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, waziri wetu, gavana wetu wa Nairobi ambaye pia ni mayor, waheshimiwa MCAs, chair lady wa Embakasi na wanachama, hamjambo. Muri okwadwa itu. Haya kari yumwe woko. Gaine mwega. Na ede siothe. Gaibia isiare na mwadha ni agosho. Rais wetu, tunataka kukupongeza kwa kupata nafasi kufika hapa Embakasi. Siku tulikuwa hapa rais tukitafuta kura, hawa wananchi wa Ruai uliwaahidi ya kwamba ukipata nafasi ya uongozi wewe ndio utakuwa rais ambaye atatatua mambo yao ya title deeds. Na wewe mwenyewe umefika jana kutoka ngambo na ukasema unataka kuja Ruai mwenyewe uonane na hawa macho kwa macho. Rais wetu, hawa watu ya Embakasi wameumia siku mingi. Na tunahakika vile sisi tunakujua, tunakuelewa. Wewe ndio utakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye atatatua maneno ya Embakasi ranching once and for all. Na rais, hawa wananchi wa hapa ni watu wako na bidii. Ile tu wanataka ni wapewe haki yao, aweke nyumbani, atumie kukopa pesa, wafanye biashara. Hawa wananchi, rais wetu hawana nafasi ya kuvaa sufuria kwa kichwa na kufanya maneno ya ujinga. Kwa hivyo nimwake na nikuona mudhamaki wetu ile toda muhete horo yiwe ni damu yirire gimura jabane yiriku gimura jabane yiriku. Kwa sababu rais wetu anafikiria hii watu wa chini. Yeye akai pale ikulu kukaa na bomonyenye na watu wakubwa, na ndio anakuja mwenyewe mashinani. Na rais, tunataka kukupongeza. We want to encourage you to continue going around the country working for the ordinary Kenyans. Na rais, tunataka tuseme tukiwa hapa Embakasi, wale wajamaa walikuwa nakupangia njama vile ambaye hutakuwa rais wa Kenya, wakasema ati wako na system, wako na deep state, wako na polisi, wako na kila kitu, ati watakuzuia. Naye Mwenyezi Mungu hakuli ugali, wewe ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Na ni mzuri tueleze wa Kenya kwa sababu ni muhimu. Wale tu walikuwa wamepanga vile watamsimamisha huyu rais wetu asikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, ndio wenye kupanga na kutoa pesa ya hii maandamano inaendelea ya kuchafua Jamhuri ya Kenya. Na sisi tungetaka tuambie, kama mlijaribu kumzuia rais mkiwa na mamlaka, mkiwa na pesa, mkiwa na polisi, mkiwa na machifu,